This gentleman, anaitwa, he goes by the name Honey. Ai. Nakumbuka nikimwacha kwa hiyo jina, siji kama bado hiyo iko. Na atatuambia ni kwa nini ni Honey, alafu imeshikana ti Mosh. Honey Mosh. Eh, mimi najua Obey. Obey ndio mimi najua. Hii Honey Mosh atatuelezea. So ladies and gentlemen, wekeni tu mikono pamoja kama huko hata kama utakuwa na nini, tukaribishe Honey Mosh in the building. Karibu brother. Eh, manzee hadi kipara imeanza kukuja. Wewe hii nywele zako kama ni kipara. Hii unajua pesa ikianza kuingia kuna kakiara kanaanza kumea mahali. Ni God. Unajua kila mzee usemanga ni God. Unapata upako manzee, upako ikisha kupata pale. Unapata una grow nywele mahali mahali panatoka, unaona? Sema pole pole. Unasema nywele inabea mahali zingine zinatoka mahali. So saa hizi zimetoka hapa kwa kichwa zimekuja huku. So manzee mimi nimefurahia umeni invite kwa hii show moja moto. Na niko hapa manzee tunataka kuenda kwa hii evolution ya gospel manzee. One on one tukiwa pale pamoja na watu pale Facebook. Mtajua mjui leo. Leo tunaenda drive, tunadrive hiyo gospel evolution baya sana au sio? Hapo itaweza. Lakini before uende kwa evolution ya music manzee. Kitambo nilikuacha kuna style ya music ambayo ulikuwa unafanya. Sijui kama bado unafanya muziki. Me the last time I show you ulikuwa na dumbu. Ulikuwa kwa swimming pool fulani na dumbu. Social media inatuonyesha ngasiri. Hata ukijificha wapi? Tunajua. Manze kao unajua jamaa andika pale kao limuonea huko wewe angalia. Huyu jamaa mimi nilimuona hapo. Ikabidi nimtafute. So utatuambia wewe bado unafanya muziki. Kama unafanya muziki, which style are you doing? And you are going to answer to us. Question yetu tuko kwa evolution of music. Mali ilikuwa, does style of music matter? And if it matters, how does it impact you? Kuna muziki ambazo ukisikia unasikia yenyewe hapa kuna vile. But as you talk, sitaki uongee nikao uko na kawasi wasi kakuondoka. Ndio maana nimeweka hii maneno hapo. Umejiona? Ah, karibu kiti bro, karibu kiti. Wacha mimi mwenyewe leo nikusafu. Sikuwa naambia nilikuwa na ile time ulikuwa unaingia mpaka kitchen yangu. Leo hutaingia. Yeah, sasa leo lazima nikufeed na uniambie ulipotelea wapi. Mimi hadi nashindwa. Ulijuaji ulisoma catering ama vipi? Au kwa kitambo uko na serve watu lakini leo naona manzee umejipanga vizuri pale. Na umeniuliza swali poa. Nimekuwa for a long time nimekuwa nikifanya muziki pale. Nilikuwa kamse na chapa sikuwa na specific. Kama unaweza kumbuka vizuri. Sikuwa na specific. Nilikuwa na chapa pale reggae kidogo. Pale kapuka pale. Na chapa pale bongo gospel hivi kidogo. Ngoma ilikuwa fit kabisa. Ikafika time masomo lazima usome. Unaona? Ikafika time nikaona wacha ni channel do zenye ningefaa ku record na stuff. Wacha ni zi channel pale kwa masomo. Nikaenda nimesoma soma pale. Bahati mzuri ama mbaya. Hatusemi mbaya. Wacha tuseme bahati mzuri tukasoma tukafika mali tumefika. Kidogo pia unajua Mungu pia anakuonyesha talents mingi. Kidogo pia nikasikia niko na talent moja moto sana yenye imetambulika nationwide. Imetambulika sana nationwide. Nikapata mimi naweza fanya MCing sana in a very better way, in a perfect way in which nasema hii kama ni God given, unaona? So nilienda pale ninapewa events, nachapa events, ma corporates wanafurahia. Unasikia unaitwa Mombasa, unasikia Honey Mosh, mambo vipi? Tumeona kazi yako, tumepewa namba yako na MCA fulani. Tunataka ukuje pale Mombasa utuchapie show hii ivane. Unaitwa Nakuru, unaitwa Naivasha. So sijapotea kwa muziki. Nile nilichukua break kidogo, niende nishughulike other stuff. But sasa nimerudi. Na nakwambia mtu akikwambia amerudi mahali. Nimerudi kwa ubaya. Wale watu wote mlikuwa pale mnajifanya Honey Mosh is back like never before. So umesikia Honey Mosh is back. Honey Mosh is back. Na mbona Honey Mosh? Najua tunafaa tujue ndio tukunywe hii nini sipoe. Umeanza kama nafanya catering. Mimi nilianza kupikia bibi kitambo. Nilikuwa na prepare kinipata hata toroka. Na yeye amekaa. Na naona una pete my friend. Hiyo utatuambia sasa ile utakuwa na tutekwa evolution. So karibu sana. Na wakati una sip
lazima tu cheers alafu sasa tukisha cheers uchape kasipu tuambie mbona Hanimoze alafu nitakupatia fursa utupeleke through kwa sababu he's an MC by the way and this guy is much multi talented on your baby showers ukitaka wakati kuna hizo roraso kama ni wedding kama ni any kind of a gathering that you feel like you want an MC this guy is so much blessed manake mali tumetoka ni mbali muziki pia anachambua so manze chukua glass tuchape katwang mara hiyo twang unaona so alafu tuambie mbona Hanimoze na utuelekeze kwenye show kisa hiyo juice utabeba tukipewa kwenda kubeba nayo uende nayo bora glass yangu ibaki. Thank you so much David Manze. Nimefurahia sana kwa glass ya juo. Unajua time ya COVID-19 and ndio upate glass ka juo kama hapa, kama haka Manze. Manze ni struggle. Watu mna relate? Watu wana relate pale? Vile umeuliza Hanimoze, Hanimoze imetoka wapi? Hanimoze kwa majina full mimi naitwa Huntington Moses. Ya ushago pale ni Omondi unajua unacheka nini David. So pale unapata Huntington Moses nikaishote unajua msanii lazima kuwe creative art ukizaliwa na art huku mtu wa kawaida unakuwa mtu different. So pale Huntington Omondi Moses nikaona acha nikatize ikakuwa Hanimoze pale na hiyo ndio jina inajulikana all over Kenya. Ukisema tu Hanimoze kuna mtu tu nyuma yako atakuuliza hey unamjua yeah. So story ya pete kidogo kidogo umejua vitu kama hizi unangoja Mungu akupointia akwambie ni yule unaona kama wewe ulishaambiwa kitambo si ndio mimi sasa nangoja sijui uliambiwa aje lakini nangoja na hiyo wakati nitawaita in fact nitakuita ukue MC kwa harusi yangu ni kulipe na check unaona yeah so hizi vitu hatuzipeleki mbio pole pole tu ama vipi hapo saa unajua kunilipa na check hapo muongea kawa na umesaba kwa sababu umri ambao tulikuwa sasa hivi niko na ndevu nyingi kukushinda na itabidi unilipe na check na kwa hayo machache huyu jamaa manze jamani wa baraka na sasa saa hii kama ulikuwa umeketi kwenye kiti my friend stood up unasemanga stood up yeah. Na uta make sure nimetoa jasho na nikitoa jasho tuko na buff kwa isto yetu najua leo tuko kwa lounge na sio tafadhali yani leo tuko well packed tuko na DJ Junior ndani ya nyumba sijui kuna tambo DJ sana namkumbuka hizo enzi lakini mimi nimekuwa naye sijui kama mlikuwa mnakutana kama sijui utalipa hizo fines zote sikiza kwa under new management yeah so karibu manze Hanimoze ndani ya building anaenda kutupeleka kwa show for just few minutes wherever you are. Jiachilie manze, jiachilie. Hii ni time hata kama hii koti yake itabidi ametoa juu najua nilimshonea online. Sa karibu manze Hanimoze. Asante sana. Kama uko pale una watch show, jua kwamba una watch Gospel Evolution na uko hapa ndani with MC Hanimoze na DJ mzito sana anaitwa DJ Junior. DJ Junior uko na glass. Ujapewa glass. Hiyo ni tabia mbaya sana. Uko na nini pale naweza kukuchocha? Kuna Mpesa? Kumbuka hapo chini unaona hiyo Facebook hapo chini kuna namba ya Mpesa tafadhali. Utume tununulie DJ Junior glass ile ya kupiga pale kitu ikishika au sio? Na tukienda kwenye Evolution DJ Junior, sijui unaenda kuchezea ngoma gani ya kwanza? Aha. Nisipate mtu amesimama. Hiki tu uko na simu yako pale. Angalia hivi tukiwa pamoja au sio? Aya stretch a beat. Aya stretch a beat. Aha. DJ Junior, pull up. Mbona lazima utese baba ya mtu? Huyu kijana si ati umumuone hapo. Huyu ni baba ya mtu. Lazima umtese kwa sababu out of this session hakuna mahali utamwambia kitu asikie. Aya DJ Junior, cheza tena. Aya wacha. Uwe ni baba ya mtu, tunatesa. Eh? Ukiwa pale Facebook una watch, jua this is Gospel Evolution. Na before tuanze, nataka kukuita manager wangu. Mmoja kwenye entertainment industry, lazima ukue na ule mtu mwenye ukienda kufanya biashara, uko na manager. Na wapi check? Una hii show inafaa uandike check. Show uitwangi hivyo. Uko na manager. Ulafu natesa baba ya mtu.
Manager, kama huko Karada una introduceiwa. Huyu jamaa kuna manager Facebook. Angalia yeye, this guy as a manager, you can also be managed. Kama huyu jamaa na manager mahali tumetoka na yeye ni mbali. Karibu man. Yeah, so tutamu invite baadaye, si ndio? Aya. DJ, twende kazi. Aha. Uko na mimi pale. Wewe ni mzazi, wewe ni baba. Wewe ni mama, uko na mtoto wako pale. Kumbuka this is Gospel Evolution. Na tuchezi vitu ngumu ngumu kwa sababu tunajua corona imekuweka kwa nyumba, umekula mafuta, umegrow mwili kidogo. Tunasema enda tu na sisi pole pole pale. Aya, tuende mbili. Tuende mbili. Sitarudi tena. Alafu kidansu na smile kidogo. Aya, fungua mikono. Aya, hapa. Nakanani. Imba na mimi. Atutarudi tena. Hapa tu pole pole. Kumbuka this is Gospel Evolution. Na tunakumbuka zile nyimbo zote tulikuwa tunaimba tukiwa watoto. Ama vipi? Aya, mikono yote juu. Mikono yote juu. Yeah, Gospel Evolution with DJ Junior. Angalia jirani, tafuta jirani, maybe anaweza kuwa ni mtoto wako pale. Anaweza kuwa ni rafiki yako pale, ama anaweza kuwa ni mchumba wako pale. Mwambie this is Gospel Evolution. Na hivi ndivyo tunaendanga, au sio? So tunaenda hapa. Wanasema hizi ni ati nini? Ati nini, kuna nini? Wapi kelele ya DJ Junior in the house? Anasema kuna dawa. Uko pale unajifanya, oh, corona unaogopa. Kuna dawa. Kuna nini? Kuna dawa. Kuna, ati kuna dawa? Eh? Msikilizaji hapo Facebook, on Facebook live, tunasema kuna dawa. Na dawa ni Yesu. DJ Junior, twende kazi. Oh, tulikuwa tukunywa juisi. Ayaongelesha jirani. Kesho kesho mshuki mekuwa mwaka. Unaniambia kesho kila wakati. Eh? Ati ukuje day. Kesho kesho kama seremala. Ayayayayayayaya. Bijepu. Wanasema Yesu alikuwa mtoto wa nani? Mtoto wa seremala. Seremala anakutengeneza na kutengeneza. Unakuwa lai? Tunasema leo wewe ni mtoto wa seremala. Kuja Yesu akulainishe. DJ, hiyo mziki hiyo, rudia tuende kazi. Ongelesha jirani. Asikuambia ti oh, Gospel Evolution iko kesho. Ni leo. Ni leo leo hivi. Nakumbuka tunaenda Gospel Evolution kutoka imbo za kitambo mpaka za sasa hivi. Kesho kesho ati kesho nini? Seremala na pesa zangu nini kupambele. Kesho kesho kama seremala. Seremala ye. Seremala. Luka. Hey. Hakuna Mungu kama. Hakuna. Tuimbe pamoja wasikilizaji. Hey, hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hapa twende. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaweza. Unaweza yeye. Jiwatilie msikilizaji, mtazamaji, jiwatilie. Unaweza. Aya, twende chini. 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 Panda, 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 panda.
Good. DJ, pull it up. Pull it up. Kama unajua, kama umeona uwepo wa Bwana, kama unataka kuona uwepo wa Bwana. Msikilizaji mtazamaji, wapi kelele? Ah, naona ule pale amepiga kelele, asante sana. Huyu mwingine amepiga nduru, ah, asante Jemona kuona, Kevona kuona, ah, Maureen, ah, Wambo na kuona. Weka like pale Facebook, share hii video to your friends. Poa sana Wambo. Brayo pia, Brayo achana na huyo mtu. Enda kanisani Brayo. Moha. Devi. Kidero nakuona. Kidero. Ibra. Hapo sawa. Tunasema asante sana. Tunaona uwepo wa Bwana DJ. Twende hiyo ngoma tuone uwepo wa Bwana ikikuja ikishuka mahali hapa au sio? Jiwachilie nani? Tumeuona mkono wake Bwana. Mengi mazuri tumeaona, Mungu umetenda. Ni kweli wewe muweza. Ulitamka vitu vikawa, neno tula tosha. Ukisema umetenda. Changamuka mtazamaji. Watumishi wako umewapa yote waombayo. Najua mumesweat. Tupanguze jasho au sio? Uamualo hakuna wakulipinga. Hakika we ni Mungu wa vyote. Unatawala dunia na vilivyomo. Makuu umeyatenda. Najua mnangoja chorus. Tutoa mbali, ukatulisha mkono. Mahali uliona mbali. Aya, tunaingia kwenye urban gospel pale. Tuende. Shukisha. Rusha, angalia huko. Tuende mbele kidogo. Rudi nyuma. Tuende mbele sasa. Moto. Manoma. Ati nini? Ati. Sera gari. Ngo manoma. Ati nini? Tuende sweep. Sweep. Mwanzo ni sifu. Aba. Imabudu na nijalali. Unakumbuka dance pel moja kwa nina. Imabudu na nijalali. Mtazamaji natumaini una dance na sisi. Itakuwa ngori. Bila Yesu itakuwa ngori. Kanyaga hiyo kitu. Itakuwa ngori. Pause. Are you ready? Ruka tu kidogo pale. Inabidi nitoe koti, Buzz. Ati. Cheza na mimi. Aha. Zanga zanga nasema ulala kumsifu kazi hapo. Nguna kulala amenipa mavazi na chakula la. Niko fresh niko fridge niko kulala. Amen. Alma uwe. Ah. Yesu ndio. Yesu mambo ndori mambo ikombaia. Nikasafari bila visa ya kufika Ulaya. Najua sasa hii sweat iko karibu kujaza kikombe pale mtazamaji. Eti nimepata kasenti wanitanika party club kwenye leo
ninaweza. Ama tufanye mziki kubambisha mabinti zibora kwenye club itachezwa. Nuru mbona nitembe kwa giza. And I have finished the way yangu visa. Kumbuka this is Gospel Evolution. Hapo kwenye Facebook live. Na tunasema kama how dance basi unatufanyisha kazi mingi au sio? Ama tufanye mziki kubambisha mabinti zibora kwenye club itachezwa. Nuru mbona nitembe kwa giza. And I have finished the way yangu visa. Jado za bilisi ziko ndani ya pipa. Nimeshiba neno Yesu yonilisha. Naonekana utachoma yangu picha. Nitabaki na mwokozi wangu hadi mwisho. Utabaki wangu msingie baba we. Nikae ngumu kama mawe. Usiku mpaka ibilisi apagawe. Stutaka nawe. Ulizia uambiwe. He's coming back again. Hallelujah. Hallelujah. Nipe moyo safi. Oh 999. Oh 999. Kati nipe moyo safi. Oh 999. Oh 999. Unasikiza Gospel Evolution. And remember this is the second edition. Kelele daka daka. Uko pale au uko shule? This is your tuition. Ale. Hey. Nipe moyo safi. Oh 999. Imba na mimi, nipe moyo safi. Oh 999. Napenda Yesu na hiyo hata siri. Amenitoa fire ni uko misiri. Wale ndani nitarudi nyuma ize. Tunasema pale ukitutazama basi wakaweka comment, wakaweka comment pale. Wakaweka likes pale, ha? Share share to your friends, ha? DJ. Wow. I told you this guy is mad. Eh? Not only mad. He's not only mad. There is a mad. But you're gonna definition you're mad. Made. Mad you are made and dedicated. Mad you are made and dedicated. Na kuna mad ya isema ile insanity ya kile woko kwa kwanza kwa this guy is energetic. Na as we continue alituambia kwamba sijui unasikia aje, sijui kama mali huko hapo bado una feel kama unakasikia kabaridi, lakini kwa kweli I'm also sweating. Huyu jamaa ametoka over show manze. I'm sweating, I'm telling you literally manze, uko na energy, umerudi na energy. Ni grace. Na hii kitu mtu anasemanga tu ni grace. Yes. The Bible says, I shall bless the works of your hands. Now today in this show, in the Alive in Him show, I want to speak a blessing upon your life, my brother. And I know you are going places. Na by the, kungara nayo my friend, uko sawa. Hii kotu kiendo utaniachia. Hii mambo ya ni God, ni grace. Hii tabia wasani wasai na story ya ni God, ni grace. It is good, ni favor. Ni favor. Lakini ni God, ni grace. Kwa hivyo wewe ufanyangi kitu, lakini ukifanya kitu lazima uinvolve God. That is very true. Ulikuwa umesema uko na manager. Bwana. Siji kama mimi niko na manager. Lakini sijika sasa tutajua. At this moment nataka wewe umkaribishe, si ndio? So that he tells us ana kumanaging. Mimi najua ni jamaa mgumu huyu. Siji sasa una managing aje. Huyu jamaa kuna two places ukimwambia usiende anaenda. Na ukimwambia usimee ndevu anamea. Sasa unashangaa. Sasa unajua kutosikia kwake ndio nampea hii kiara yenye naona hapa hivi. Lakini kwa hayo machache, wacha akaribishe manager, sio? Haya. Zia. DJ Junior tumetoka naye mbali. Mtu tumeenda naye tabaka mbali mbali, tumepanda naye mandege in future. Naget. Yeah. Tumepanda naye mandege in future. Huyu mzee tunaenda naye more further. Unaget? Na nataka untafutie ngoma ya kikao. Mtu anataka kuintroduce. Anatoka Masaku. Anatoka huko side za unapata huko mali tunaambiwanga ati kume dry. Huko mali wana dancing hivi exactly. Unawajua? Na wewe kuna mtu kwako anatoka pia hiyo pande. Ndio maana unawaelewa. So DJ Junior, ngoma ya kutoka huko Masaku. Unanirada? Ngoma yenye ni makwata, makwata ma yani ngoma iko magine ne ero
Tunataka kuintroduce uni manager wangu manze amenipeleka far. Tumeenda naye mbali. Kama si yeye manze. Hizi show unaona sijui oh animoza koti Z oh ako UG zingekuwa uongo. Unaona? Dubai alisema na organize tutaenda after corona. Very soon. So, ladies and gentlemen, pale Facebook Live, kumbuka this is Gospel Evolution, right about now, I'm introducing a big manager in the entertainment industry. Ladies and gentlemen, let us welcome none other than Fidelis Wambua Chalo, the one and only Mr. Fidelis Wambua Chalo. Mr. Fidelis Wambua Chalo. Jaman, wana mkubwa. Hata unavyoona suti pale ni suti ya Italy. Suti imeweza. Kiatu pale ni kiatu ya London, Germany. Mtu wa kamera usishuke chini. Kamera itavunjika. Nisichome sana. Karibu sana. Thank you. So ngoja. Hivi ndio mnachochananga. Ngoja. U jamaa. Hey my friend, uko moto. Before you continue, have a seat. Hey, have a seat. You cannot come in here and then don't touch the floor. Yes, sit. Now, my brother, si uo utamserve. Uwezi acha ndugu yangu hivo. Sasa glass yako utaleta glass. Nunajua mlango yetu ni ya nyuma, watazamaji. Brother, ujama una managingi. Na amenistua sana. And yenye una look like a manager. Mimi sasa itabidi ni kuhaya. Inabidi, ni God. Ni grace. Hallelujah. So I want you to tell me. Leo tuko kwa Alive in Him show. And nataka tu niambie before you talk about this gentleman. This gentleman tumetoka naye mbali. Kumekuwa na evolution ya muziki kutoka zama kujua venye imekukuja mpaka wakati wa sasa, the 21st century. I don't know how you take it. Wewe kind of music style of music, does it matter to you? Yeah, nilikwambia mlango wetu ni ya nyuma. Si unaona glass imetokea? Watu wa Mpesa tuweni ya glass ya DJ Junior. Yeah, man. So, I want you to tell me, does it matter the style of music ya kiinjili ambayo inakutouch, and how does it affect you? Usikize mziki fulani useme, ama hii yenye this indio style yenye iko, ama huu mziki yoyote ya gospel wei kutusawa na wewe. Then later on utatuambia, what are the challenges that you are having in management anyway? Kuzu jamani shida huyu, mask, hii ni kisiki. Kisiki. Na anakuanga na energy nyingine mbaya. Sometimes unaona ile ndamenyu unavuta hivi. Na wewe pia unavuta kamba hivyo. Sio kosha ikufanya ukulima. Si tumefanya vitu kaa hizo. Huyu jamaa mimi najua akiwa hivyo yote mali. Na sasa hivi muone amekuja na energy nyingine mingi sana. So I want you to within a short while tuambie these sentiments zenye nataka tutupatie, and then I think we can go on from there. Sindio? Otherwise karibu sana. Sisi tunapenda wageni. Na sijui wewe ni Mluya au wewe ni Mkamba. Waluya anajua venye wanafanyanga. Karibu, mister. Thank you so much. First and foremost, thank you for this opportunity. And to start with your question, gospel industry or music, it's a genre of Christian music. And it started from the 17th century. From that time, muziki ilikuwa tu kama ile tumesikiza from DJ Junior. And mostly, ilikuwa kama hymns. Kulikuwa na hymns, kulikuwa na sacred songs. Those times people used to worship through those songs. And because of gradual change and, you know, internet, you know, society change, everything, you know, gengeton, kakuja, and everything. And we thank God because atuwezi kapali pomoja, we have to evolve, you know. We have to change, you know. So music ilianza to change from that time. You know, each and every day music is changing. And what matters is mostly when you are doing music, worship is not, when you worship God, that doesn't mean that it's a music, it's a song, or worshiping is not a song. So whenever you do a song, it might be a song for the society, but there's a difference. There's something which has to be in that song to make it a worship. So for me, yes, doing different types or kinds or styles of music, it's not bad. No, but it means variety, you know. It means variety of music because we are Kenyans. We are grown to mezaliwa na certain culture. So culture yetu inatualau kufanya muziki. Culture ya America inawalau kufanya muziki na culture ya Jamaica inawalau kufanya reggae. So it doesn't matter so much. So what matters is what is in the music.
And when we say about styles, we have different types styles of music. We have the traditional style, we have the contemporary, we have the praise and worship song. So it inaweza kuwa any type. Yes. About this gentleman, you umejibu vizuri sana. And actually, you see nowadays kuna venye may affect some of the generations today. Unapata, there's this style nasikia gengeton or something. Okay, I may not be the judge, but let God be the judge when you nasema, but you can rebuke in a positive manner. So I don't know about those who are watching us from Nezatuambia Palechini about the kind of music that matters to you and if it affects you actually, and how has it even changed the current trend in gospel. So about this gentleman, Hanimoz, sijui mlipatana wapi. Just be brief about him because huyu unaweza patana naye na shimo yoyote utampata. So tuambie changamoto gani unapata and what are also the good things and the smooth runnings that you are experiencing while you are managing him. Yes. One thing, every child is born an artist. And I believe in the world of art. Because kila tu ni art. And everybody anakuanga macha at one point. I met this gentleman, kitambo, 2013-2014. Na kuwa na ndevu, na alikuwa. Kijana alikuwa ametoka mbali. Hata mbali ilimkujia. Mbali imemkujia. This guy ametoka mbali. So, I remember that time he had a song called Mama Sharon. Mama Sharon alikuwa naimba. Rap alikuwa nafanya. Hey, ni God. Ni grace. And because I believe in the word of art. And najua artists, ni wale wase, they come somewhere and they bring a change. Because I believe artists, they form a sanctuary of beauty to an ugly world. They bring a difference. So I saw something in this guy. And from there we started to be friends. And nikaona, as much as mimi, nitaimba lakini, he is somewhere. So nikaona, let me support him the way I can. And because I believe, kuwa na manja, it's good to have someone. Because God is ahead of us always. And as an artist, pia, wacha kukwe na mtu mwingine. God, then a manager, then you. Because this guy will go ahead of you. You know, utaimba, lakini there's a guy who will look for gigs, you know, connection, contracts for you. And sometimes these people wanakuanga na stress sana. Kwanza na stress yangu na wasichana sana hao. Very much. Hata wa gospel sana. Eh? Inbox yake imejaa. Kapitana sasa that moment sasa I come in na namwambia yenyewe it's true utasumbuliwa, but sometimes they make decisions which are not good. But us as managers, we are there to support them, to show them the way, in a way. So I met this guy, and the challenges tumekuwa nazo mostly ni some artists wana lack some certificates. And unapata artist anataka kwenda majuu lakini ana documents, unaona. Now you as the manager, you have to stand in the gap to provide for that. Una sell ku push for that, unaona. Some things unapata wengine pia wamesoma lakini hawajasoma sana. So unapata kuna place hawezi fika. And you as the manager, because somebody is talented, is good person, so you have to be there, you have to go there and present them. Unaona? Wengine hata kumake sign, kuandika sign, pia inakuwa ni ngumu, lakini muziki wanajua. So you have to represent them, because I believe a manager is a professional representative of these people. Yeah. Mimi najua vizuri wakati tulijuana na yeye, as you have said, some documents at a meal. Kesho naenda majuu, by the way. Kesho. Okay, watazamaji, kuna funguliwa, tuna imani. Yes, so kesho naenda majuu. And I know, ukiongelea story ya changamoto za the hizo stakabadhi, kwa Kiswahili nasema stakabadhi, unaweza pata kwamba you have to chip in your pocket to make sure that this gentleman anafika mahali penye anatakikana kukua. At least you are growing a vision unto upon this guy kwamba kesho kule atakumbuka ile daraja ambayo ilimvusha, sio? So it's a big up to you, man. Nashukuru sana manze. Ukijana nilianza nilimtoa kwa mtaro wengine, niyo mtaro akanipotelea, kumbe wewe ndio ulimnyakua. Naona ana shine. So at least your mkono niliachia, your mkono imefanya mzuri. And we give God all the grace for that, and we thank you, the viewers. I don't know what you have to say about this, but as we wind up, this gentleman is a sign that nothing is impossible with God.
And any talent that you have out there, don't limit it. It's a time that you have to stand up, rise up, trust in God, and be sure that you are going far. So at this moment, as we wind up, I want them just to tell us one word. And then kutoka hapo, nitawa release. Nilisema glass zangu zibaki, lakini mnezenda na juice. So sijui mtafanya aje hapo. So just one word, tuanze na pale Hanimoz, alafu tukuje kwa manager, and then we pray. Hallelujah. Hallelujah, nikisema hallelujah, mnasema amen. Hallelujah. Watazamaji, in entertainment industry, you don't need to work alone. The industry is so big. Yeah, the industry is so big. So get yourself someone who can manage you. Just like Mr. Manager here has spoken. Get someone who can manage you. Kama uko pale unafanya anything to do with art, uwezi survive alone. No one is an island. Na wadenye nasema ni, vile mnaona hii juo, nikiweka hapa, mtu wa kamera, I hope you are capturing this. I hope, Mr. Cameraman, you are capturing. Hii juisi nikiweka hivi. Alafu, nikuulize swali mtazamaji. Is this cup a half full or a half empty? Utajibu nini? Swali ambayo hiyo swali ukijibu itakwambia wewe if you are empty inside or you are full inside. So if this cup is to you it is half full, my friend, you are going far. You're going very far. But if you think it is half empty, my friend, you are empty. Hiyo ndio word nawaachia. But I glass venye nitaiwacha for me, word nishawambia, but I glass nitaiwacha empty. I glass nitaiwacha empty mtazamaji. Thank you so much. He is funny, very funny. Na napenda kukula. I know that, yes. So for me, I will echo his words. And something else, wasani, wacha tukae, tukue, wale wase teachable. Unaona? When tukienda pale kwa, tukienda pale inje na ile akilia, we know everything, atuta make it. But tujia ample tuone, we know but we don't know a lot. We hamper ourselves, tufunzwe, then from there, atuta make it. And something very, very, very important, creativity requires no budget. Just if you have an idea, speak it out, na you never know your tomorrow, because we serve a living God. Amen. Wow. Gentlemen, you've been a blessing upon this show. And yes, as you cheer, you know your funniness. Please, take it to the screens. We're already in the screen. Take it further. That is my prayer unto you guys. So I pray that God bless you so much. Muende zaidi na zaidi zaidi ya ile limit ambayo mlikuwa mmesema. Kwamba isemi kwamba the sky is the limit. But we say that the limit is where you set your mind. Amen. So, at this moment, I want to... Hey, na hizi glass hazija... I hope tu... kuna waluya hapa. Hey, kuna waluya hapa. So, manze, at this moment, you who are watching, nataka tu useme word mahali huko. Unaweza semewa mnene tu baraka. And I know that you have seen what commitment can take you to. And I believe that as you are leaving this show, I hope you have been blessed. I hope you are always going to be blessed each and every day. COT peke yake. And we are going to invite more and more. Unaweza sema ni nani ambaye unataka tukue naye kwa hii show. Hata kama ni wewe mtazamaji. Tafadhali, you can hit on the comment section. You can inbox us. You can email us. Feel much welcome. Otherwise, be safe. Protect yourself. Protect your loved ones. And make sure that you always pray. Amen? You always pray. So thank you so much, guys. It was nice seeing you. And I believe that next time nikiwaita, msijifanye, atisijui mmefika level gani, atisijui mnataka ya ticket kukuja kwenye show. Hapana. Hakuna story. Itakuwa God tu venye mnasema. Amen. The grace is sufficient. Mimi, nisha kuwa my friend. Hapa nile nimeshuka tu, nikuje tu niwaone. Sasa alafu nipande juu. So thank you guys.
It was nice having you. So, gentlemen, at this moment, I want to thank you so much for the time that you've been with us. And as you wind up, I want to say a prayer with you. Father, we thank you for this time. We thank you for your grace. We thank you for your love. Thank you for making this show a success. Bless each and every viewer, wherever they are. Bless each and every soul out there, Almighty Father. Protect them from any harm. Protect them from any situation that, Lord, may break their spirit, Almighty Father. We ask for your divine protection, Almighty God, as we seek your presence, as we seek your powers, Almighty God. Manifest upon our families, manifest upon our talents. Let all glory and honor be given unto you. We thank you and we glorify you. In Jesus' name have we prayed and believed. Amen, amen, amen. So, unaweza tujibamba polepole wakati DJ Junior anafunga, anakafunga na najua tutakutana next time. You can like our page. Unaweza enda kwenye page by there. Napatikana as David_chosen kwa page. Unaweza nipata kwa Facebook, Chosen David. Unaweza pata DJ Junior hapa. Wacha ajiseme. Mimi najua. Sa ingine naweza kosea uandike wrong. Anasema lea kuwa onge. Angalia DJ Junior. Eh? Ama Tumalets. Najua pia ni photographer. And we also do weddings. We also do corporate meetings. Baby showers. Vitu kama hizo. Wakati unatuitaji tafadhali, check pale Samax Sound. Hallelujah. So, mbarikiwe sana. Until next time. Bless. Instagram @DJJunior3D. Also on Vimeo @DJJunior3D.